safi. Safi. Wanawake bomba. Bomba. Wanawake mnaweza. Bila kuwezeshwa. Kuwezeshwa. Mama, mama huyo, mama. Pamoja na wafanyakazi wa idara zingine katika afya. Wa kwanza muhimu katika hao. Wa kwanza anaofanya kazi hizo si mwingine ni mwanamke. Ndio kiongozi mkuu wa chama cha walimu wote wa kina mama na kina baba wa mkoa huu. Tunaweza. Wanawake tunaweza. Kina mama tutaelekea kule wodini kwa ajili ya kwenda kuvikabidhi hivi vifaa kwa wagonjwa wetu tukiongozwa na viongozi wa hospitali au kituo cha afya cha Mrijo. Sikia hapa, naomba basi tupumzike wanafunzi, aidha tukae kwenye vivuli ili hili zoezi litakapokamilika tutarudi hapa. Asanteni sana. Wanawake, wanawake oye. Oye. Na mimi hicho kidogo tutakacho hapa kitakuwa ni zawadi ya kuwa mmeshiriki nasi siku ya wanawake duniani kwa wilaya ya Chemba. Pia la corona inawezekana kwa turuhusi daktari, tunaruhusi. Kwa sababu ya manukato tuliyojipaka, tunaomba tusiguse watoto kwa sababu ya mwenyekiti tusaidie kukabidhi zawadi. Better.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Hata naiti. Hata nelala naiti anywe chai kutoka chama cha walimu. Amina. Kwa sababu kila kitu mnauziwa. Sasa chama cha walimu babalao. Chama cha walimu babalao. Mambalao. Mnywe. Karibu pija Dodoma tutafute. Mimi naitwa Mwalimu Renata Chawe. Mwalimu darasani kufundisha darasa la 3C. Kea kata ya Mbinyo, maandamano makubwa sana kwenye sherehe kubwa kabisa ya wanawake duniani. Machi 8, tarehe 8 mwezi wa 3. Hey!
sasa. Msitawanyike, kaeni kwa pamoja. Karibuni, karibuni sana Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Dodoma, ambao ndio waandaaji mashuhuri kabisa na